ambapo zaidi ya wafanyikazi 400 wa kampuni ya kibinafsi ya Raindrops na iliyopewa kandarasi na serikali ya kaunti ya Kilifi kukusanya ushuru eneo hilo, hii leo wamefanya mgomo wa kushinikiza kampuni hiyo iliondolewe mamlakani baada ya mgogoro wa mwaka mmoja baina wanakandarasi hao na serikali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya kandarasi ya miaka 15 kufutiliwa mbali na serikali ya kaunti ya Kilifi. Mimi naitwa Kenneth Charo Karisa. Kwa majina zangu ni mfanyakazi wa county ambao tuko seconded huku kwa Raindrop, kwa Raindrop kupitia kutoka county. Tuko seconded wapi? Huku kwa county. Lakini tabu tunayo ni kwamba mambo yaliyojiri ni ya koti walioanza kutupeleka huku na kule wale, tukafikia mahali wakubwa zetu wakapelekana nao mpaka kotini. Sasa sisi tuko hapa tunadai hiyo haki yetu, na ambayo ni kazi yetu ndio tunaidai. Ndio maana tumemwalika nyinyi nanyi mje mzijue hizi habari, zifike huko kwa governor ajue machungu yetu ni yapi. Mimi ni mfanyikazi wa county, nilikuwa seconded hapa Raindrop. Tumekuwa nje kwa muda miaka miwili. Tumekuwa na mikakati na Governor Mngaro. Tumekuwa na mikakati na Governor Mngaro kurudi kazini, na amekataa kuturudisha kazini bila sababu yoyote. Wamepelekana kotini. Tumejaribu kuwasiliana naye ili turudi kazi. Koti tumeshinda, vipengele vote tumepitia. Sisi kama fanyikazi tuko 500 na tuko all over the county, kuanzia maji ya chumvi paka Kanagoni. Sasa ni majibu tunataka kutoka kwa Governor Mngaro.